Karibu sana katika channel ya Richstar, na siku ya leo nina tutorial ya Adobe Photoshop. Itakuonyesha ni jinsi gani unavyoweza ukabadilisha muonekano wa picha yako kutoka katika muonekano wa mchana na kuwa muonekano wa usiku. Sasa picha yetu hii ina muonekano wa mchana, tunataka tuibadilishe iwe katika muonekano wa usiku. Kitu cha pili, copy, zitakuwa mbili. Kwa huyu nitamzima, nitabaki na huyu. Nitaenda kwenye selection, quick selection tool, nitabonyeza shift, nitamaki selection. Lakini katika selection tutamaki tuyaondoe mawingu kama hivi unavyoweza kuona. Okay, kama hivyo. Nitazoom na hakikisha kila kitu kinakuwa kiko sawa. Baada ya hapo nitaenda kwenye select, nitaenda inverse. Baada ya kwenda kwenye inverse, nitaenda tena kwenye select, nitaenda modify, nitaenda contract, ambako nitaweka labda pixel 3 kama hivyo. Nitaweka okay. Baada ya kuweka okay, nitakliki kuweka hapo layer mask kama hivyo. Kwa nitakuwa mawingu yetu tumeyatoa. Baada hapo nitaenda place linked, kuweka picha tena. Kwenye picha hii inaitwa night sky, ambayo unaweza download mtandaoni kwa kuandika night sky. Nitaishusha chini. Kwa hiyo picha yetu ni kubwa, kwa hiyo tunautaka ule mwezi. Kwa nitachofanya scale kama hivi, scale kama hivi. Copy, nitasogeza hivi. Scale zote kwa pamoja kama hivi. Nitampandisha juu. Nitachukua huyu, nitaenda image, nitaenda edit, transform, nitaenda flip horizontal. No, sio huyu, ni huyu hapa. Nitaenda edit, transform, flip horizontal kama hivyo. Tenda huyu na huyu, tenda kwenye align kwa kama hivi. Kwa hiyo hapa hatuwezi kuona muunganiko wa hiyo picha kama hivyo. Lakini sasa huyu kuna mwezi na huku kuna mwezi. Mwanga unatokea huku, kwa maana mwezi wetu huu tunabidi tuutoe. Tunaweza kuutoa. Nitaenda huyu, nita right click, nitaenda rasterize, nitaenda kwenye healing brush tool. Kienda kwenye healing brush tool kama hivi, unaweza ukaona. Nitabonyeza alt, nitabonyeza pembeni kama hapa, kisha nitabonyeza hapa. Kwa mwezi wetu ninakuwa nimeufuta kiurahisi hivyo. Kwa nitachukua huyu na huyu, nitasema merge layers, nitainame, kwa nitaandika sky. Okay. Baada ya kuandika sky, sasa tunabidi tufanye retouch ya hii picha tuweze kuipa muonekano wa usiku. Sasa tunapofanya retouch tunatumia camera raw filter. Na tunapofanya retouch maana yake tunafanya adjustment ya color. Kumbuka usiku picha inakuwa usiku zote kunakuwa na rangi kama ya blue. Kwa utaenda kwenye blue utashusha kama hivi. Lakini pia usiku kunakuwa na mwanga hafifu. Maana yake nini? Tutashusha exposure.
utashusha exposure kama hivi. Lakini pia kitu kingine tutavushusha exposure, kingine cha kuweka akilini ni kwamba usiku kunakuwa na nini, kuna vivuli vingi sana, ni darkness. Kwa tutashusha na shadow, pia tutashusha na blacks kama hivi, kitu kama hivi kama hivi, kina highlights na shusha kama hivi unavyoweza kuona. Lakini pia usiku rangi zinakuwa hazijaiva sana, kwa maana yake nini, tunashusha saturation, inakuwa kitu kama hivi, na vibrance pia tunashusha kama hivi, kwa inakuwa desaturated kama hivi unaweza kuona. Baada hapo utaweka okay. Baada ya kuweka okay, kidogo tunaanza kupata ile feelings ya kwamba ni usiku, umeona. Kwa nitakachokifanya sasa nitaenda kwenye level. Nikienda kwenye level nitamweka chini ya huyu. Nitasema create creeping mask, maana yake nataka hii effect kae kwa huyu tu. Kwa nitaenda kwenye level, nitafanya kama hivi. Okay, sasa hapo iko sawa. Kingine ambacho natakiwa kukifanya, nitamwasha kwanza huyu. Nikishamwasha nitapiki color kama hivi unaweza kuona, nitaweka okay. Baada hapo nitamzima, nita create new layer ili tuweke mwanga wa taa hizi za nyuma, umeona. Kwa nitaenda nitahakikisha nani yangu iko imejaa, wino uko full, nita click hapa kama hivi. Baada ya kuclick kama hivi, utaweka kidogo hiyo organic code scale kama hivi, afu utaiweka kama hivi kidogo ili ionekane mwanga fulani hivi. Kwa nitaenda kwenye normal, nitaweka lighten kama hivi, unaweza ukaona lighten. Baada hapo kuweka lighten, basi maana yake utaenda kwenye hii tena, utapunguza kidogo kama hivi, uta click na hapa kama hivyo. Utaenda na hapa chini utaweka kama hivi, na huku nako utaweka kama hivi. Baada hapo create layer mask. Kisha create layer mask, utaweka hapa black, na tafuta kidogo hivi iwe realistic, unaona, kitu kama hivyo. Lakini pia tutapunguza opacity kama hivyo. Nitaenda hapa, nitaweka nani mkubwa, kwa nitapunguza opacity kama hivyo. Kama hivyo inatosha. Haya, kingine tunatakiwa tuweke mwanga hapa mbele. Kwa nita create new layer tena, nitachukua mwanga kwenye mwezi huu, lakini hauko perfect sana, nitaweka hivi. Nitaenda kwenye brush tool, nita paint, kwa sababu gari mwanga haumuliki chini hapa, unamulika mbele kidogo. Kwa nitaanzia hapa kama hivi, unaona, kama hivi kama hivi. Baada hapo nita add layer mask. Nitaenda kwenye opacity, nitaweka full, nitaanza kufuta kama hivi, kama hivi, naona. Nitaenda napo, nitaweka lighten kama hivyo, afu nitapunguza opacity kama hivi, umeona. Baada hapo tena nitaenda hapa, nitaweka solid color, ambayo solid color nitaweka black kama hivi unavyoweza kuona. Nitaweka normal, nitaweka multiply, lakini isiwe black complete, iwe kidogo hivi. Afu kwenye layer mask yake hapa utaweka kubwa kama hivi,
kama hivi. Unaona kama hivyo. Kwa nitaenda nitapunguza kama hivi. Hapa kidogo kuna makosa sehemu, kwa nitaenda nitaweka white kama hivyo, nitarekebisha. Kingine nitaenda kwenye hapa, nitaenda kwenye color photo filter. Nikienda kwenye photo filter, baada ya kuweka warm nitaweka cooling kama hivyo. Kama hivyo. Kama hivyo unaweza kuona. Nita zoom out kama hivi, unaweza kuona. Kwa hiyo ndio inakuwa jinsi gani tunaweza tukatengeneza muonekano wa usiku, ambapo unaweza kaenda tena ukaenda kwenye curve. Si kwenye curve, kaenda kwenye hue and saturation, kaenda nikadesaturate tena kama hivi. Okay. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi gani tunaweza tukabadilisha kutoka kwenye muonekano wa mchana kupeleka kwenye muonekano wa usiku. Natumaini utakuwa umejifunza vitu vingi zaidi kupitia tutorial hii, kwa sababu lengo la tutorial hii si tu kufanya kitu fulani, lakini tunakumbushiana jinsi gani tunaweza kutumia tools za Adobe Photoshop kutimiza malengo yetu na matakwa ya design.